Tunatumia tochi kwa sababu ina mwanga mkali ambayo ina uwezo wa kufukuza tembo ndani ya shamba. Na pia tembo wakiona ile mwanga mkali wanakimbia kurudi ndani ya hifadhi. Tochi inafanya kazi vizuri na inatusaidia matembo. Na sisi mwenye binafsi. Tunapata mazao zetu kuanzia kuanza ulimi. Sasa hivi matembo hawavuki tena mashamba. Napata mazao vizuri na kuwaendesha watoto kwenda shuleni. I totally agree with community who call the flashlight a lifesaver because it has reduced the number of conflict experienced before since the flashlight have been introduced. And of this course our elephant are safe and free.